Asante sana Waziri Eugene, wageni wetu ambao wako hapa leo na delegates wote wa DAPK. Hamjambo. Mimi ndio Sospeter Jamo, gavana wa Busia. Nafikiri kwanza I should congratulate the party leader wa Munyenye and the Secretary General Esteli for being elected today by the delegates. Nilialikwa hapa na Waziri Eugene, ambaye ni rafiki wangu sana. I like his precision, the way he looks at things. Hakuna serikali amekosa. Hakuna serikali amekosa. Na nimeona hapa, there is hope here. There is hope here. So, nyinyi watu ya DAPK, I've come here to give you the moral support. So good you have announced that sisi wote tuko kwa azimio, isn't it? Azimio la. Na mimi ni mtu wa ODM. Mimi ni mtu ya baba tangu zamani sana. I cannot abandon him any time. Eh? Na ukikombine Eugene na Tinga na Munya hapa na wengine ambao wanakuja kama Governor Oparanya ambaye ameleta apology yake. Mekubali? Bwana Otichila ambaye ameleta apology yake. I know we are going to ensure that Raila Odinga becomes the president and Kenya will be in safe hands. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sasa, nataka nimtambue waziri mwenzangu CAS Hussein Dado. Wacha asimame kidogo umuone. Huyu ndiye alikuwa naibu wangu wa kwanza kwenye wizara ya ugatuzi na amekuwa gavana wa kwanza wa Tana River County na rafiki yangu sana. Umemkaribisha? So Kenya yote iko hapa siku ya leo. Nataka niwaletee mtu kutoka Mlima Kenya, anaitwa Mheshimiwa Mburi Apuri. Huyu jamaa matata sana, anakaa kama ndugu ya Raila Odinga. Acha wasalimu. Karibu ndugu yangu. Aya. DAP. Simseme sikike. DAP. DAP. Asanteni sana wananchi wapendwa. Kwa majina naitwa Mporo Aburi ama ndugu yake mdogo Raila Molo ndiga kutoka Meru. Lakini anayejua baba mtoto ni mama, si ni kweli? Kwa mimi niko hapa siku ya leo kuungana na DAP kupitia mwaliko wa mheshimiwa wetu mpendwa bwana Wamalwa. Wamalwa sisi tumpenda tukiwa wa Kenya. Hiyo namba moja. Kwa sababu amesukua Kenya mzima, hakuna hata kona moja atakanyanga. Hata kwetu Meru alikuja Meru, akaenda Tharaka, akaenda Chuka, akaya Tigania, akaya Imenti, mpaka akaenda Njambene kwa mlima juu kuangalia mambo ya maji. Hebu mpigeni makofi mtu huyu. Lakini nasema kwamba sisi wa Kenya lazima tusikizane na tupendane, tuwe kitu kimoja. Iti ya kwamba hatutaki chama ya ukabila. Tunataka chama ya Wakenya, ya kwamba ni chama ya kuunganisha Mkenya. Unaona Mporo mtu aburu yuko hapa na kiongozi wetu kutoka Meru bwana Peter Munya, ambaye tunaelewa kwamba sisi wa Meru, Munya ana mtoto wa mgongo wala wa tumbo, ana mtoto lia na makamazi wala mate. Hawa ni Mkamba, hawa ni Meru, hawa ni Mkikuyu, hawa ni Mluya, hawa ni Mkalenjin, wote Munya anaunganiza.
ndipo nasema kwamba bwana wa Malo mkiwa na Munya mmesikizana pamoja na Raila Amolo Odinga na hiyo kwamba nchi yetu ya Kenya itaendelea. Wapigeni makofi wananchi wapendwa. Na nikimalizia niko hapa kusimamia chama ambaye niko pati linda hiyo chama inaitwa Nopeo. Sema Nopeo. Nopeo ni chama cha National Ordinary People Empowerment Union. Ni chama ya kuondoa wakora. Tunafanya wafanye hivi, tunafanya hivi. Nikisema harambee mnasema Nopeo. Harambee Nopeo. Harambee Nopeo. Mwisho wa Kemereri Nopeo. Mwisho wa maji Nopeo. Mwisho wa barabara Nopeo. Mwisho wa serikali Nopeo. Hiyo ndio nje yetu. Hebu nipigieni makofi nisikie kama hata mimi. Kwa sababu sisi tuko hapa kuungana na hii chama DAP ndio twende pamoja. Ya kwamba hakuna maana ya vita. Na nikiongea ya kwamba niko kwa asimio. Wakati wa 2013 mpaka 20 ile tuko nayo 2021. Serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilikuwa ni serikali ya mseto ama coalition government. Ilikuwa ni 50-50. 50 ya Uhuru alituletea sisi wa Meru, akatupatia Professor Kobia CS, akatupatia bwana Peter Munya CS, akatupatia mbalosi Kaimenyi, akarundi akaenda kwa Waluja akapeana bwana wa Malwa, akaenda Mombasa akapeana bwana Balala, akaenda kwa Masai akapeana bwana Tobiko, akaenda kwa Turkana akapeana bwana Mnyezi, akaenda kwa Wanjaluo Uhuru na kumpigia kura akapeana kwa bwana Omamo. Yule mwingine namba 2 alipopewa yake 50 akapatia Rotisi, akapatia Chotige, akapatia Semreli, akapatia nani, wote group line moja. Ndipo sisi tunasema kwamba tumetoseka kutawaliwa vibaya na mkoloni mwa Afrika ngozi nyeusi. Wakati umefika bendera ya Mkenya simame. Nipigeni makofi nisikie utamu. Ya kwamba hakuna maana ya kupembeleza punde mteremko, iachilie iteremke. Na Wamalwa tuko na wewe, tuko nyuma yako mkiwa na bwana Peter Munya. Ile wimbo mtaimba tutaimba. Mkiteremka tuko na nyinyi, mkipanda tuko na nyinyi. Na hii wakati umefika sisi wa Kenya tuongee ukweli wa mambo. Eti ya kwamba tumetoseka na tumeinua mkono. Tunaenda kwa uchaguzi wa 2021. Mwenye kupigania nchi yetu ya Kenya, mwenye kutabizwa katika nchi yetu ya Kenya, mwenye kuwekwa kila kitu, mwenye ambaye akona huruma na watoto wa Kenya, mwenye ambaye hajawahi kupatikana kwa damu kwa mkono ya wa Kenya, ni Raila Amolo Odinga. Na hakuna shortcut. Tunaongea mchana kama nalala kwako unikojolea asubuhi. Ukweli morongo. Na kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema bwana Amalo, asante kwa mwaliko. Na mimi nikimuona Munya pia ni huu akiwa hapa Meru community kwa hapa. Kwa hivyo hiyo manjina mengine nani hakuna, tunasema kwamba tuko na imani na tunafanya kazi na wewe. Ya kwamba wewe ulipewa, kuna ile ilikuwa huyu mnamuona hapa wa Munyinyi walingangania chama sana. Na wasaisi sisi ametuokoa kutuletea DAP. Yule mwingine ambaye tumemwachia ile ameachiwa ni kama vile alipewa mwanamke anaitwa hiyo hiyo tumeacha, akaingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna nge, wa pili hakuna nge, wa tatu hakuna nge. Wa Munyinyi chukua huyu mwanamke, ingia naye kwa nyumba, chapa kijana, msichana, maendeleo, kila kitu weka ndio Kenya hii iweze kuinuka. Na wakati ndio huo. Mimi nimemalizia hapo, tutakuja Mbugoma kwa siasa kulaunzi chama. Wangapi wanataka nikuje Mbugoma, weka mkono nione. Sema Nopeo. Harambee Nopeo. Mwisho wa Maya Nopeo. Mwisho wa CNDF Nopeo. Mwisho wa pata serikali Nopeo. Mwisho wa barabara Nopeo. Mwisho wa ndram Nopeo. Kawimbo inasema moto wa Malwa moto umewa.
Alafu nikisema setani anainama, anainuka, akaangalia, akaona moto, akatoroka. Huyo! Sini kweli? Moto wawa malwa moto. Hebu simama wacha kuwa kama unakaa chini. Wewe mtu DAP. Moto wawa malwa moto. Moto wa Kenya moto. O moto wa Munya moto. O moto wa Wananchi moto. O moto wa Raila moto. A setani akainama, akaangalia, akaona Raila, akatoroka.